Nye, umefuata nini nyumbani kwangu? Wewe Nyandini, ni swali gani unaloniuliza? Mimi nadhani swali limeeleweka. Lakini hapa ni kwako. Na mimi ni shangazi yako. Tena dada wa marehemu baba yako. Nina haki ya kuja hapa muda wowote nikijisikia. Tena sio kuja tu na kuondoka, hapana. Nina uwezo wa kuja kuishi hapa hapa. Na ndo nishafika sasa. Shangazi, naomba unisikilize vizuri. Mimi nimetoka kule na kuacheni nyinyi ni kwa sababu sikuhitaji vita. Nilisema kwamba ngoja nikatulize, niwe na amani na maisha yangu. Sio kama sikuwa naweza kufanya chochote, nilikuwa naweza kufanya kitu chochote. Lakini kwa kutaka tu ile amani, sikutaka haya mambo yatokee. Lakini cha kushangaza, shangazi umekuja tena kunifuata huku kwa ajili ya kutaka vurugu na mimi. Shangazi, wewe si ulinikataa? Na ushangazi mimi na wewe ulikufa ni mara baada ya kushindwa kunisaidia kwenye kitu ambacho unaweza kunisaidia. Haya, unakuja sasa hivi unataka nini? Mimi shangazi, nisikufiche, sihitaji kuona hapa. Naona umenisahau. Kwa taarifa yako, hapa sitoki, labda utoke wewe. Uje hapa. Mashemeji. Ndio shemeji. Ndio. Sasa vipi hali? Fresh. Karibu bwana. Asante sana. Habari jamani? Shikamoo. Mashemeji. Ndio. Naona kuna ugeni hapa, alafu bado milango imefungwa. Vipi ndo anaondoka? Hata sisi tunashangaa. Wewe Nyandini, tufungulie mlango sisi tukapumzike bwana. Acha upuuzi wako. Mashemeji. Samahani. Huyo ndio yule shangazi alikuwa ananielekeza. Sasa kaja bila hata kutoa taarifa yoyote. Na hivyo unavyomuona huja juu, baada yake ni kwamba amefika ni kwa ajili ya kuishi hapa. Sasa mimi huyu shangazi yangu namjua. Unaelewa? Huyu ni kama kirusi. Popote alipo yeye lazima vurugu zipatikane, kashikashi, mivutano lazima vitokee. Sasa mimi sihitaji kufika hiyo hatua, sitaki yeye akae hapa. Sababu nahitaji amani. Ombi langu moja tu, naomba unisaidie tu. Hakikisha Wewe usitaki kunipandisha maruani hapa. Hapa nimefika na ndo sitoki. Unaona? Unaona bwana shemeji? Shemeji. Mimi hapo ningeomba usaada wako shemeji kidogo. Hebu fungulie kwanza wageni wengine kwanza ndani. Alafu mambo mengine yafuate baadaye. Kwa sababu hauwezi kulimaliza hili kushana kama lakini Nyandini mpenzi wangu, binadamu wanabadilika. Inawezekana shangazi naye kabadilika. Umpe nafasi kwanza, labda kurekebisha makosa yake. Ni katika binadamu wanabadilika. Mtoe kabisa shangazi yangu. Yaani yule kwa jinsi ninavyomfahamu hawezi kubadilika hata kidogo. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Mimi nafikiri tulale kwanza. Ili tutatafutia uvumbuzi baadaye, taratibu. Penda.
Sasa hii kampatie mwanangu, sawa? Iliweke kwenye maji kisha ataoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3, na pia asisahau kuchanganya na ile mzizi niliyopatia mwanzoni, sawa? Aha, sawa. Nashukuru. Hii hapa sasa, hii ajitahidi aweze kuweka kwenye chakula, sawa, atakachokula huyo bwana, umeelewa? Na akisha kufanikiwa kwa kila jambo litakuwa limeisha Kabisa ustazi. Kabisa, niamini mimi. Kazi itakuwa imekwisha kabisa. Haki ya Mungu. Nakushukuru sana. Lakini ustazi, hapa kuna changamoto moja. Yule mwanaume anapenda sana kuwa na mke wake. Sasa sijui kwenye kipengele hichi inakuwaje. Cha msingi, wakati wa kunuia anatakiwa wanuie wote wawili, kwa upande wa mwanaume na kwa upande wa mwanamke. Atakapomnuia mwanamke, sawa, asiwe na aweze kukubali yale matokeo, sawa, na asiwe na ule ubishi, awe mwepesi kupokea kile kitakachotokea. Na kwa upande wa mwanaume hakutakuwa na shida kabisa. Sasa ustazi, mimi usina. Lazima nikwambie ukweli. Hilo mbona halina shida? Tutamalizana tu. Sawa eh? Wala usijali. Ila na wewe nawe? I see. Maisha magumu ndio shaka. Hata sana. Ndio linawaka kama mchezo. Ni mtoto na balaa sana. Mwanangu. Ile dawa kwa umemaliza? Hapana. Namaliza leo jioni. Alafu usije ukasahau ile dawa ya kwenye chakula. Hapo hapo mama. Nachukua tu dawa nafika pale. Nafunua chakula. Nikajua wifi yuko busy na mambo yake. Nimechukua dawa nimetia. Nimetikisa, nimemaliza. Nainuka tu mtu huyu hapa. Nani? Si wifi. Wenzangu. Kwa chupu ukamatwe. Nilivurugwa. Sipati picha. Lakini una uhakika hajakuona? Hajaniona mama. Nina uhakika hajaniona. Ni changamoto. Hatari sana. Yaani kuhusu kule shambani inabidi tupambane kweli. Maana tukilegalega tufike kokote. Mume wangu, mbona uko hivi? Unajua mke wangu, mimi kuna jambo linaniumiza sana kichwa. Namuwaza sana bwana shemeji. Namna gani naweza nikafanya kumkumbuka katika ile gasi ambayo anakutana nayo kule. Kuhusu yeye na shangazi yake. Unadhani utafanyaje? Ni kuyaacha tu. Kumbuka ile ni damu. Na damu ni mzito kuliko maji. Najua kama ile ni damu. Lakini hata mimi pia damu yangu iko pale. Sawa na damu yako. Ndio muachanishe dada yako na shemeji yako. Kisa vibweka vya shangazi. Hivi Masudi kwa Mimi hata sijui aliko. Tangu asubuhi sijamuona. Unajua huyu Masudi sasa hivi ameshaanza uuni. Mimi nilikutana na mwalimu wake. Akanielekeza kuhusu mwenendo wa Masudi shuleni. Inaonekana sasa hivi Masudi hahudhurii vipindi darasani. Lakini hii yote kwa sababu ya wewe. Sasa hizo lawama zinakujaje tena kwangu jamani? Mimi ninapoondoka hapa Masudi huwa anamwacha akiwa amelala ndani. Nikiwa naamini kwamba wewe unaweza kumuhimiza Masudi aende shuleni. Lakini hahudhurii vipindi, nani anasababisha kama sio wewe? Si ni wewe?
lakini si tunamlea wote, mimi na wewe. Sasa mimi nasema hivi, naondoka hapa. Nikirudi jioni nimkute Masudi yuko hapa. Na kazi tutakuwa nayo. Alafu atatuelekeza kwa nini shuleni haendi. Tunatumia gharama kumsomesha Masudi, alafu mwisho wa siku anaje kutufanyia upumbavu kama huu. Naomba mnaendelea majibu ya kutosha. Huu ni ujinga kabisa huu. Na hatutaweza kuvumilia. Mtu gani sio muelewa? Unaona ningangania nini mimi? Kwani tumezaliwa tumbo moja? Sina kuuliza wewe. Mimi nimeshasema nimekuchoka, naomba uondoke. Nini? Nini lakini mbona sikuelewi? Ina maana kweli leo unanifukuza mimi kwa ajili ya binamu yako? Kuna kitu cha ajabu hapo? Nakuuliza wewe, kuna kitu cha ajabu hapo? Nini mpenzi wangu? Nini lakini? Mbona sikuelewi? Mbona unataka kuniua mapema hivyo? Kufa utakufa, ila cha moto utakipata. Hivyo cha kukushauri ukae mbali na maisha yetu, tena uanzishe safari ya kwenda kwenu. Sawa? Lakini kaka, ana malipo yote anakufanyia hivi. Wewe. Ndani, ndani. Ndani. Wewe ushaanza kunizidi umri, sio? Umbavu. Sikiza. Mimi na wewe tushamalizana. Hatuna jambo kujadili kuhusiana na hili swala. Fanya uondoke. Ondoka, sinazungumza na wewe. Yale, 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 yale. Hivi ni kweli? Ama nataniwa? Yale, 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 yale.